Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kimetoa kauli hiyo kupitia kwa mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo hicho Profesa Bavoni Nyichomba wakati baraza hilo likitembelea mamlaka ya bandari jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine Profesa Nyichomba amesema kuwa hatua ya wanafunzi wa chuo cha NIT kupewa nafasi ya kupata mafunzo kwa vitendo kwa majuma matatu hayatoshi kupata mafunzo ya kutosha. Kabla ya kumaliza, kwani wanafunzi wetu wasije wakachukua labda mafunzo ya mwaka au mafunzo ya miezi 6, tuondokane na yale mafunzo ya wiki 3 ambapo wiki 8 ambapo wanafunzi unakuta nakuja lakini anaondoka bila kitu. Tufike mahali ambapo tunakuwa na programu ambazo mwanafunzi akifika mwaka wa 3 anaachia, anakuja huku anafanya kazi mwaka mmoja alafu anarudi kumalizia. Hivyo huyu atakapomaliza mafunzo yake pale NIT atakuwa tayari ana uwezo wa kuja kufanya kazi TPA. Mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Elihuruma Lema amesema watahakikisha wanazingatia makubaliano baina ya taasisi hizo ili kusaidia kuzalisha wataalamu watakaoendesha mashirika mbalimbali kwenye sekta ya usafirishaji. Tegemea mengi sana kutoka kwao. Wametuonyesha program mbalimbali ambazo wamezianzisha na wanazitoa, ikiwepo za jinsi gani ya kutrain wafanyakazi wa bandari katika maeneo ya kuendesha mitambo, lakini maeneo tena vile vile ya kufanya maintenance ya mitambo, ambao ni maeneo ambayo tunahitaji sana kila siku. Lakini vile vile tumeona na program zao ya mambo ya logistics na mifumo, vile vile wanatoa hizo elimu katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunategemea tutafanya nao kwa kiasi kikubwa, na ikiwezekana tutaingia MOU ya kuangalia ni jinsi gani tutakuwa tuna train wafanyakazi wa mamlaka ya bandari na kutumia NIT ili kuongeza ufanisi wa bandari na tuendane na kasi ya upanuzi tunaofanya. Mkuu wa chuo cha NIT Profesa Zakaria Mganilwa amesema chuo hicho kitahakikisha kinatoa kozi zinazoendana na mahitaji muhimu ya sekta ya usafirishaji. 50% ya wafanyakazi wa TPA ni wanafunzi wetu wa NIT. Sasa mahitaji yao yataongezeka zaidi. Kwa hiyo ndio maana tumekuja na bodi ya baraza, tumekuja na baraza uongozi wa chuo ili kwa pamoja sasa wanapokisemea chuo wao wanajua kwanza wanafunzi wanaenda wapi, na vile vile wapate pia kujua yale mahitaji muhimu ya wadau kama TPA. Ziara ya NIT kufika TPA inalenga kuweka mazingira rafiki baina ya taasisi hizo ili ziweze kushirikiana kuzalisha wataalamu wengi zaidi. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.